Peter Mnazareti, makamu mwenyekiti wa shirikisho la masungu Tanzania, akiwa na mjumbe wake na Soro Chuma. Huyo ndio Migea. Karibu Migea. Karibu Migea. Abasi Mwamba. Tanzania viwanja vya Kinesfala Idi Pyarali na Alexi kutoka Malawi, Alexander kutoka Malawi. Ugombio huyo anaitwa Abasi Mwamba. Kona ya blue blue kona anaitwa Karibu Migea. Yeah!
wangapi wasaidizi wa Bibo? Raundi ya tatu. Mapete huyo. Thank you.
Warum blendet ihr dann sich auf Parasole? Goalkeeper, Abdallah Lelepa. Warum blendet ihr dann sich auf Parasole? Warum die Sita und Tambulisi? Isaac Mushi, die Andau. Das ist der Mann, der Mann, der Mann, der Mann, der Mann. Nikuwewe promotion ya hiyo pambano ya ngumi tarehe 31 ndani ya viwanja vya Kings Park. Raundi ya tano wasaidizi nje ya ulingo. Raundi ya tano wasaidizi nje ya ulingo. Ugozi wa njaa. Tayari raundi ya tano imeanza. Thank you.